Na sisi wale tunamuamini Mungu tunafika hapo kwa kujua neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linatufunua, linatupa ujuzi na ufahamu. Linaweka wazi mambo yale tunahitaji kufanya ili tuwe effective katika chochote tunachokifanya. Na kuondoa mashida mengi tunayoyaona. Kuondoa malaana tunayoyaona. Ni kama saini nimetoka kuongea mambo ya mila. Na Mungu ameleta solution simple katika neno lake. Amesema muamini Yesu Kristo, laana zako zitaondolewa. Na Mungu akaifanya, Yesu Kristo alikuja akamwaga damu yake na kalipa deni kwa ajili ya laana. Wewe unajua kwa nini watu hawapendaki kusikia mahubiri ya damu ya Yesu? Wewe unapenda, unataka kujua kwa nini watu hawapendaki kusikia mahubiri ya msalaba? Kwa sababu hizo vitu vilifanyika. Mungu akafungua njia ili wale watasoma neno la Mungu wataelewa. Wafike kiwango cha kusaidia maisha yao kwa njia ya kuamini tu na kupeana maisha yako kwa Yesu. Laana zinazopata wengine wale hawakutii inaondoka, maana yake inaondoka kwa life yako. Ndio maana unakuta hapa ninaongea kwa ujasiri. Hata sina wasiwasi, nitatoka hapa naenda na kula ugali na lala. Nalamuka tena kesho. Na ninajua sikufi mapema. Unajua kwa nini? Kwa nini na ujasiri huo? Siondoki mapema, niende wapi? Dunia hii niko mpaka kabisa 1995 nikikasirika 100. Niko. Kwa nini? Kwa sababu ninaelewa hakuna kile shetani atadai kwangu. Hakuna. Akija na wewe ni mwanadamu, unatenda dhambi, sijine, nitamuonesha tu msalaba. Nitampeleka kule kwa damu. Apambane nayo basi kama ataweza. Hakuna. Na hiyo ujasiri unakuja kwa nini? Kwa sababu ninafahamu neno la Mungu. Ndio maana nasema hivi, ujuzi wako wa kuishi, ujuzi wako wa utendaji inatoka kwa neno. Leo tunaona wanaoitwa wahubiri wanakono watu. Unajua kwa nini wanakono watu? Kwa sababu hawana tu ujuzi. Hawana ujuzi ya kile wanataka wanafanya. Wengine wamejiingiza tu. Unawezaje kuwa mhubiri afu unakono watu hela? Unawezaje? Inawezekanaje wewe ndio mhubiri tena unakono watu hela? Kwa jina la Yesu. Si tunaona watu wanakona tu. Tena anakona akiwa madhabahuni. Kwa jina ya prosperity. In the name of prosperity. Wanakoniwa. Wanakona watu. Seven step to become rich. 21 step to become successful. Na mwingine atakwambia ninaona. Kwa sababu siku hizi wahubiri wengi ni kama wanaona tu. Naona Mungu ananionyesha kiungu. Kumbe ni conman. Hakuna kitu anaona. Ukipata ufahamu ya neno la Mungu, utajua ya kwamba hizo maunabii manini ni upuzi tu. Hakuna kitu wanaona. Kwa sababu neno la Mungu ndio nuru ya maisha. Neno la Mungu ndio uzima wa milele. Neno la Mungu ndio hekima ya kuishi. Neno la Mungu ni kila kitu. Na imeandikwa katika kitabu kitakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio anaifunua. Kama umekuwa umefungwa, unateswa bila sababu. Kwa sababu gani unateswa? Si unateswa tu kwa sababu haujui neno la Mungu. Haukumbuki Yesu alisema ya kwamba mtafahamu ukweli na huo ukweli utaweka nuru. Anataka kukwambia nini? Utapata ujuzi na ufahamu ya mambo yale Mungu amefanya kwa ajili yako. Na siku unapata ujuzi huo na ufahamu hiyo, minyororo inakatika. Ndio maana uko mtumwa, ndio maana unahangaika. Ndio maana una wasiwasi, unaogopa mashetani hapa na pale. Paka unaogopa kusalimia. Wanasema ni devil worshiper. Yako wapi mimi nimsalimie? Kama hizo madevo zake zote hazitakimbia. Kwa nini wewe unaogopa? Kwa sababu neno la Mungu aliko kwako. Ndio maana Paulo akasema hivi. Neno la Mungu nalikae kwa wingi ndani yenu. Ndio mtakapojua mapenzi ya Mungu iliyokubalika.
Hiyo ndio ninakuacha nayo siku hii ya leo. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, ndio upate kujua mapenzi ya Mungu, ile iliyokubalika kwa ajili ya maisha yako. Na Yesu akasema, mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, omba chochote unachotaka utapewa. Ninaweza nisiseme mambo yote kwa sababu nilikueleza ina upana mkubwa sana. Ila nimerukaruka, nimeshika sehemu tofauti tofauti ukuwekea kwa meza. Na kwa yale yamebaki, Roho Mtakatifu akusaidie utembee katika sehemu ya maisha yako. Katika majukumu uko nayo. Katika safari yako katika ulimwengu ya wanadamu. Na katika mahitaji ulio nayo, kumbuka neno la Mungu nalikai kwa wingi ndani yako. Na Yesu ameiweka rahisi, akasema ya kwamba ukikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yako, omba chochote unachotaka. Hiyo ni Yohana 15 mstari wake wa 7. Ninaamini ya kwamba kwa dakika hii za kutosha kabisa nimekuwa na wewe. Roho wa Mungu amekuwezesha upate kuelewa ni nini hasa unataka kwa ajili ya maisha yako. Unataka neno lake. Katika ngazi zote unaoishi unahitaji neno lake. Na hapo uwezo wake utajifunua katika maisha yako. Ataangaza njia zako. Neno lake litaangaza njia zako. Takupa majibu magumu ile mwanadamu aweza kukupa. Amani hii ikae pamoja nawe. Na wakati nilipokuwa nikiongea, ninajua ya kwamba amekuwa akiponya maisha yako. Amekuwa akifariji moyo wako. Amekuwa akijibu majibu maswala makubwa mazito ile ilikuwa katika moyo wako. Inawezekana amekuelimisha. Sio vibaya kucomment. Kwa sababu hiyo comment itaenda mbali kusaidia mwingine. Sio lazima sisi tuisome. Lakini kuna mtu mwingine yule ataisoma na itamuhimiza zaidi na itampa wepesi. Inawezekana saa zingine alikuwa anangojea tu hiyo comment yako ndio apate ujasiri ya kumwamini Mungu. Mungu anatenda kwa njia tofauti tofauti. Saa zingine alihitaji, huyu mtu alihitaji tu uthibitishe watu wawili watatu. Lakini wakati wewe uta comment katika hiyo comment yako, yeye ataisoma na atakuwa amepata uthibitisho ya watu wawili watatu ya kwamba kweli hiyo ni ukweli mtupu na haina majadiliano. Na Mungu akutie nguvu, akuwezeshe. Ufalme katika jina la Yesu Kristo. Tazama ndugu huyu, tazama dada huyu, ameungana nami siku hii ya leo. Wewe ndio unamjua kuliko wote. Ninakusii nuru yako iangaze maisha yake. Na wale ni wagonjwa wanatarajia uponyaji kutoka kwako. Ninakushukuru kwa sababu uweza wako kwa wakati huu inafika mahala wapo na inawatendea miujiza. Waliitamani kwa muda. Hiyo ndio ishara wajue wewe ni Mungu, na wakati unapoongea mwanadamu yote anatii. Asante kwa upendeleo wako. Waimize wengi na uzidi kuwatia nguvu. Wote waliokuwa wamechoka, wape bidii na nguvu ya kusimama imara. Utupe na nafasi nyingine ya kuendelea kushiriki neema yako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nao. Upendeleo wake usiondoke maishani mwako. Ajifunue kwa njia kubwa katika njia zako jinsi haujawahi ona tena. Na usikompromise na dunia hii, kwa sababu dunia sio makao yetu. Amani hiyo idumu kwako.